taarifa. Yule kijana nyoka alikuwa anajaribu kuondoka katika hii maya, lakini hakufanikiwa baada ya kakoso na askari wake kumkamata. Kwa hiyo Ntiba hajui kuhusu kuondoka kwa huyu kijana? Anajua, na aliongozana yeye na mkamata nyoka kwenda kumkamata, lakini hawakufanikiwa, hivyo wakabidi kuachana na hilo zoezi. Naamini wanaimaya wengi sana walitamani uishi katika hii maya. Kim, ulikuwa wapi toka asubuhi? Nilikuwa matembezini bibi. Alikuja kipara akanielezea. Kakuona wewe na ule kijana aliyefanya tukio la ufufuzi, ukiwa unamsindikiza kumtoa nje ya hii imaya. Kwa nini umefanya wewe upuuzi? Huenda ni hisia zinazokupelekea kufanya hivyo. Usichokijua sasa, yule kijana ni nyoka. Haitakiwi mtu kufahamu tulipomhifadhi yule kijana, isipokuwa sisi tu. Maana tuna mpango na mkakati wa kumfanya chifu kauli yake na nguvu katika hii maya. Na mtu pekee wa kulifanya hili ni yule kijana. Hivyo basi, hatutaki kumpoteza kwa njia yoyote ile. Sisi tumeelewana. Na hata hivyo, nimekushuhudia mara kibao ukiwa kwenye vikao vya namna hii na maaskari. Vipi? Unataka kumpindua chief? Hapana mtukufu Malikia. Kama si hivyo, unaweza nishirikisha nini mko mnazungumza hapa? Ngoma ya kitoto haijawahi kukesha. Lakini mimi naona kuondoka yeye ni sawa tu, kwa sababu kama kaondoka hakuna kitakachoharibika. Vipi kama ataenda na baada ya muda akarudi tena katika imaya hii? Mkuu, hizo ni hadithi za kufikirika. Sidhani kama kinaweza kutokea kitu kama hicho. Hata hivyo mkuu, lengo letu sisi lilikuwa kumuondosha katika hii imaya kwa njia ya kumuua. Lakini kwa vile ameamua kuondoka mwenyewe, hapo hamna tatizo. Wewe tena. Ina maana ukusikia tangazo langu la muda wa mwisho wa kutembea usiku katika imaya hii? Nyumbani kwangu kuna hali mbaya sana. Asubuhi nilitoka kwenda imaya jirani huku nikiwa sijui mwanangu na mke wangu wanakula nini. Kipindi nikiwa katika mizunguko yangu nikajikuta nachelewa kurudi. Du. Pole sana. Ina maana mpaka muda huu huna uhakika wa chakula nyumbani kwako? Ndio. Tipwa. Tukunyema mvivu anya. Tipwa. Ndiyo mkuu. Mpatie nyama na kibaba cha mchele.
Pokea. Pokea. Mama angu kanikataza kula nyama za watu. Ukifuatisha maneno ya mama yako, utakufa na njaa. Pokea. Nenda ukale na familia yako. Vyo, nilitoa onyo kwa yoyote atakayemuona yule kijana aliyefanya tukio la ufufuzi alipe taarifa. Ila wewe ukufanya hivyo na haikutosha, ukaamua kumtorosha. Na unajua ni adhabu gani anastahili mtu aliyekeuka amri yangu. Juso limekushuka shoo. Kumbe ni muoga kiasi hicho. Eli yako kuondoka kwake yule kijana ni furaha kwangu. La sivyo. Ungekuwa mfano wa kuigwa katika imaya hii. Amani iwe juu yenu. Hakuna cha amani. Fyoko fyoko, fyoko fyoko nini? Vizila, mkanye mjukuu wako. Msaada mkubwa sana kutoka kwako. Sisi hatuna lengo baya kabisa na wewe. Ila tunachokihitaji ni ushirikiano kutoka kwako ili kuweza kutimiza malengo yetu. Sina msaada wote dhidi yenu. Unaweza kuniruhusu niondoke? Ni kweli. Inawezekana ukawa hauji namna gani ya kuweza kusaidia. Ila ningependa upate chakula. Kisha nikirudi nitakuelekeza namna gani ya kuweza kutusaidia. Nimemwacha mama nyumbani. Sijui baba yangu ana hali gani mpaka sasa. Leo hii kiupuzi upuzi tu, kiufarafara tu. Unaniambia nibaki niendelee kuwasaidia. Kwani kuna wana kijiji wangapi katika hiki kijiji wakashindwa kuwasaidia mpaka mimi niwasaidie? Kuna watu wangapi katika hiki kijiji wakashindwa kuwasaidia mpaka mimi niwasaidie? Mzee, kabla sija kuvunjia heshima, naomba niruhusu niondoke. Nani amekutuma kuja hapa msituni? Mimi shughuli zangu ni mkata kuni. Na huwa nakuja mara kwa mara huko msituni. Hivyo basi, nilisikia watu wakizozana. Nikaamua kufuatilia ili nijue nini shida. Naomba siri hii nisisikie sehemu yoyote ile. Nadhani unanifahamu. Mimi sinaga tabia za ombea ombea.